Kama mazungumzo haya, tukiendelea na mazungumzo yenyewe, nafikiri kuna swali ambalo tulikuwa tunaligusia tukiwa mapumzikoni kuhusiana na kuingiliwa kwa shughuli ama uendeshaji wa shughuli za shule kwa kutokana na amri hii ama kutokana na mpangilio huu mpya wa serikali. Pia vile vile kuna lile swala la tume ya KRA kukusanya mapato ambayo hayafai kukusanya, lilijitokeza katika masuala ya ukusanyaji wa fedha zinazotumika katika mpango wa nyumba za bei nafuu. Hii makosa kama haya ambayo yanaonekana kuendelea kutajwa na mahakama, lakini bado ni kama yanarejelewa na serikali, kunaleta mtazamo gani? Inaleta mtazamo ya kwamba hii serikali haijali la mteka mali wala la mteka maji msikitini, haijali ya mtu yeyote, haijali ya kotini, haijali ya mwananchi, haijali ya wale watu wanaweza the advisors of the government. Ukijaribu kuangalia kwamba swali inafaa tujiulize ya kwamba ni serikali inasanya hii pesa inaenda kufanya nini? Hii si ushuru, hii pesa si ushuru. Hii ni karo ya shule, inafaa itumike kwa kuendeleza ujenzi ama kuendeleza kukaa pale kwa wanafunzi pale shuleni. Na hata serikali, kumbuka serikali inatoa pesa fulani kuweza kusaidia hizi shule, hakikisha kwamba zinaweza kuendeshwa kwa njia inayofaa. Kama serikali inaweza kusaidia hizi shule kuendeshwa kupitia fedha fulani, na inamaanisha kuna certain percentage wazazi wanalipa, itakuwaje tena wazazi tena hiyo pesa badala kulipo kwa shule wanaweza tena kulipo kwa serikali? Na kama serikali inachukua hii pesa, kuipeleka wapi? Inaifanya nini? KRA wakati wanaichukua kuifanya nini? Kwa sababu si ushuru, haiwezi fanyimbo chochote. Serikali inataka kutuambia inaweza kuchukua pesa bila nia yoyote. Na kama hawana nia, then inafaa wachane na hii pesa kwa kabisa, kwa sababu inamaanisha serikali imekuwa na tamaa hata ile pesa kidogo zaidi yenye mwananchi tawa kumfuka mwananchi. Serikali itake kusikia kwamba mwananchi wa kawaida katika kufanya kazi kwake ameweza kupeleka mtoto shule. Na tunaweza sema kwamba hii serikali haina nia ya watoto kwenda shule. Kama wameanza kurudi pale chini, kuanza kujihusisha na hata zile pesa haziwahusu katika njia nyingine au la. Inamaanisha serikali haitaki mwanafunzi aende shule. So mimi nasema kama ni ukweli kabisa, hii serikali si tuliweza kuipiga kura na ilikuwa na nia kuhakikisha kwamba kila mtoto ameenda shule, then hii serikali inafai kuachana na mambo ya hizi mashule katika uendeshaji kwao kabisa, hata 100% waweze tukotoa the percentage wamekuwa wakitoa kwenda kwa hizi mashule, lakini ile yenye wazazi wanalipa wacha iende katika hizi shule, kwa sababu hizi, because isipofanyika hivyo inamaanisha hizi shule, kwa sababu zinahitaji rasilimali ya kuweza kuendesha shughuli za shule, na serikali jinsi inavyokuwa na hali yao ya kawaida ya kuweza kuchelewa kutoa pesa, itabidi hizi mashule ziweze kutafuta njia zingine za kutoa, za kuitisha pesa kwa wazazi, kama tuseme development fund, AGM fund, ndio wakuwe na pesa. So hii serikali inaweza kuwa that serikali inaifanya kwa nia mzuri, lakini hii serikali itaweka wanafunzi katika hali mbaya zaidi ya kutoa pesa, kutozwa pesa zaidi kwa zile vitu zingine zenye wakati, kwa sababu walimu watasema ya kwamba serikali tupatie pesa ya kujenga ujenzi, na si tayari watoto wetu jinsi tunavyoona wanataka kule chapati, pesa serikali inatupatia sisi wawezi kula chapati. Itabidi nyinyi wazazi muweze kutoa pesa fulani, mulete in cash, not through the accounts, tuweze kuendeleza nini shughuli za kiserikali, shughuli za shule. So inamaanisha kama mzazi yote hataweza, mtoto wake ataweza kufanya nini? Kufukuzwa shule. So serikali iwache tamaa ya pesa isiyohusu. Naam, kunaonekana pia kuwepo kwa muingiliano kati ya serikali kupitia Wizara ya Elimu na vile vile mwajiri wa mwalimu ambaye ni vile vile TSC. Tukiangalia hii tume ya TSC inafaa kuwa tume huru ambayo inafanya shughuli zake za kuajiri walimu na kuwatuma walimu katika sehemu mbalimbali na pia kuendesha shughuli nyingi bila ya muingilio. Lakini bado kumekuwa na mvutano kati ya tume ya waajiri ya walimu na pia vile vile wizara katika masuala fulani yanayohusisha sheria, ambayo sasa hivi nafikiri kuna mchakato kukusanya maoni katika kuibadilisha sheria yenyewe ili kurejesha mamlaka fulani kwa tume hiyo. Edwin Kegoli, maoni yako ni yapi kuhusiana na baadhi ya maswala yanaendelea kati ya tume ya TSC na mvutano unaonekana kuwepo ambao sio wa dhahiri na mwajiri wa upande wa Wizara ya Elimu ambao ni wizara yenyewe kwa jumla moja kwa moja? Asante Hadia. Wakati mwingi TSC huwa ina amua maneno ambayo kwa wakati mwingi inakinzana na haki za kimsingi za walimu. Na ingawaje swala la uajiri wa walimu liko chini ya tume ya TSC, yafaa TSC iweze kuzingatia masuala kadha wa kadha ambayo itasaidia kutengeneza hali ya utendakazi wa walimu kuwa bora kushinda ilivyo. Sababu tunaona walimu wengi wakiweza kupiga kambi katika
makao makuu ya TSC wakiza kulilia haki zao za kimsingi, wakisema kwamba pahali ambapo TSC imetutuma kuna utovu wa usalama na tunapofia maisha yetu pamoja na familia zetu. So unapata kwamba TSC inakataa ama inadinda kuweza kushughulikia masuala haya ya walimu. Na vile vile katika masuala ya upandishwaji wa vyeo wa walimu, wakati mwingine maybe wana TSC inakosa ule mgao ambao utawawezesha kuweza kupandisha walimu vyeo kwa wakati ambao unahitajika, na ni swala ambalo tunalijua. Maybe si wao wanakataa, but kwa kukosa ile hali ya uwezo wa kifedha kuweza kutekeleza hiyo upandishaji wa vyeo inaleta hali ya mushkil, na walimu wengi ambao wanafaa wapate kupandishwa ngazi hawapandishwi. Na serikali katika masuala ya elimu imekuwa ikipiga juhudi, lakini bado kuna hatua ambazo yafaa zipigwe. Ukitazama katika masuala ya miundo msingi katika shule zetu, haswa katika maeneo ya mashinani, unapata kwamba shule nyingi hazina miundo msingi ambayo inaweza wezesha wanafunzi kuweza ku compete na wale ambao wako katika maeneo ambayo yamejiwezesha kama cities and town centers. So unapata shule nyingi zinakosa vifaa muhimu vya kuweza kuwasaidia wanafunzi kama vile maabara ya sayansi ama maabara ya kompyuta ili waweze kujifunza digital skills ambayo itawasaidia katika maisha ya usoni. Unapata kwamba pia katika Wizara ya Elimu kunakuwa na uhaba wa walimu kiasi cha kwamba uhaba huu unahujumu quality of learning katika mashule zetu mbalimbali, haswa shule za msingi. So masuala haya yakiweza kuainishwa na serikali kuweza kubuni mpango kabambe ambao utasaidia kupunguza upungufu wa walimu katika shule, haswa zile zinazo kuwa katika maeneo ya mashinani, ya ili kuzifikia inakuwa ngumu, iweze kutengeneza huo mpango ili mwanafunzi yote yule katika taifa letu la Kenya anapata nafasi sawia na yule ambaye ako katika maeneo ambayo yamejiweza. Na katika ruwaza ya dunia ya kusawazisha elimu katika maeneo yote, serikali yafaa iendeleze juhudi za kuweza kunawirisha miundo msingi na vile vile kuweza kuwatoa walimu ambao wataweza kusaidia katika masuala ya kuboresha elimu. Na mwisho, ukitazama mfumo mpya ambao umekuja, unapata kwamba mfumo huu una manufaa ama faida nyingi, na ikiwa unaweza tekelezwa vizuri na serikali iweze kutoa fedha ambazo zitaweza kuwezesha mfumo huu kuweza kutekelezwa vizuri, itakuwa inasaidia wanafunzi wetu kuwa na zile skills ambazo zitawasaidia baada ya kuhitimu na kumaliza awamu ya masomo. Watakuwa na kitu cha kufanya, ila isiwe wanahitimu kutoka vyuo anuwai ama vyuo vikuu na wanakuja wanakosa ajira. So unapata mfumo wetu wa elimu uki-equip our learners na skills, practical skills ambazo zitawawezesha kuweza kusurvive katika current times and circumstances, itakuwa inasaidia vyema ama powerfully katika masuala ya ajira, masuala ya fedha kuweza kusambaa katika uchumi na kuweza kuinua kiwango cha ununuzi wa bidhaa, kwa sababu kama hakuna fedha hakuwezi kuwa na ununuzi wa bidhaa na fedha haziwezi kusambaa katika uchumi. Na hii inamaanisha kwamba hali ya mahangaiko itaendelea katika taifa, productivity levels itakuwa chini na hatutakuwa tunapiga zile juhudi na hatua ambazo tunanuia kuweza kupiga kama taifa. Naam, asante Edwin. Augustin, maoni yako ni yapi kuhusiana na hii? Nadhani kwamba si vyema kusikia kwamba viongozi wa walimu waliweza kupanana na serikali akoja was not representative by IFAI, kwa sababu kumbuka as much as ni tume huru inategemea serikali kuu kuhakikisha kwamba kazi yao imeweza kutendeka, kwa sababu rasilimali inatoka huko. Na pia nguvu haifai kupewa nguvu mingi sana, kwa sababu kumbuka wakipewa nguvu mingi sana na serikali pia inataka kuwa na it, because kujaribu kuangalia some of the proposal pale, serikali ilikuwa inataka kwamba body fulani ya management imeze ya professional iweze kutengenezwa pale kuhakikisha kwamba inafanya training for the teachers, na I think TSA itaki hiyo, kwa sababu wanaona ya kwamba hiyo iko kwa upande wao. So lazima wakete chini waweze kukubaliana, kwa sababu wasipokubaliana inamaanisha walimu wataenda pale barabarani na hii itasitisha
masomo katika hizi shule. So lazima waketi chini waweze kukubaliana kwa njia mbadala ya kuhakikisha kwamba sheria za zamani hatuwezi kuwa na sheria yenye hizi kuwa na amendments. Kama watu wanasema kwamba iweze kufanyika mabadiliko 1, 2, 3 kwa manufaa ya wanafunzi, hiyo inafaa. So serikali inafaa kuhakikisha kwamba imewapatia rasilimali tosha, kwa sababu ukijaribu kuangalia the contentious issues pale ni kwamba wakati hizi this training will be happening, who will be paying? Nani atakuwa analipa, national government ama ni TSC? Na kama TSC inataka kuwa timu huru tumehuru. So inamaanisha kwamba wao watakuwa na shughulia katika rasilimali. So mimi nadhani ni njia mwafaka ama ni njia bora zaidi serikali kuweza kukaa chini na TSC ya kuhakikisha kwamba walimu waweza kuandika na watoto ama hali ya masomo haijaweza kusitishwa pale shuleni. Kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, kuna swala lingine ambalo nafikiri pia linagonga vichwa vya habari, ni lile swala la uteuzi wa makamishna wa IBC, ambapo nafikiri jopo la kuwateua makamishna wapya wa tume hiyo anasema licha kutamatisha nafikiri yale mahojiano kwa wale waliokuwa wametuma maombi, hawana fedha ama wanasubiri fedha bado kutoka kwa serikali kurejelea shughuli hiyo na pia kuchapisha tu labda orodha ile katika magazeti. Hili linaleta mtazamo gani ikiwa swala la IBC ni swala ambalo limesalia kushikilia baadhi ya chaguzi ndogo kufanyika katika baadhi ya maeneo ambayo imesalia kutokuwa na viongozi kutokana na kutokufanyika kwa chaguzi hizo ndogo? Unajua hii IBC ni timu huru. Hii IBC kwa isipokuwa ni timu huru pia iko katika bajeti yetu. Kuna bajeti fulani wameweza kupewa ya kutenda kazi. So ni jambo la kusitisha sana kusikia kwamba wanaweza sema kwamba si tumeshafanya interviews zimeisha, hatuna pesa ya kuchapisha, hatuwezi endelea ifai. Kwa sababu hii ni timu huru yenye iko na bajeti kupitia bajeti yetu ya kitaifa. So kama ni national government imeweza kutoa ile pesa ikawaendea, so inaweza kuwa ni jambo la kusitisha sana, kwa sababu si kazi ya serikali ya kitaifa to frustrate independent bodies, sidhani. So mimi nasema ingaje washaifanya, ni vyema sana wameifanya kupitia katiba, na that's very important. So waende, they should petition the national government iweze kutoa rasilimali waweze kutenda kazi. Ama kama wanasema ya kwamba pesa waliopewa imeisha, lazima watuambie waliitumia kuifanyia nini. Kwa sababu hapa kutakuwa na uchaguzi hapa mbele kwa hizi siku zijazo. Uwezi jua uchaguzi unaweza kuwa wakati wote mheshimiwa mwingine anaweza waacha kazi ama anaweza kuwa petition. So kama watakuwa na timu huru yenye inaweza kufanya kazi, tutaenda wapi? So mimi nasema kwamba kama ni serikali imeweza kushikilia pesa yao iweze kuwapatia, kwa sababu ni pesa imeweza kutengwa katika bajeti, lakini hawafai kulalamika kwamba hawezi kuchapisha gazeti yenye bado ni ya kiserikali ya kitaifa, haiwezekani. Na Edwin, maoni yako ni yapi? Kumbuka wiki jana nafikiri mahakama kuu ilitoa ama ilielekeza jopo hilo la kuwateua makamishna wapya kurejelea mchakato huo ili kutamatisha shughuli yenyewe, na sasa hivi nafikiri kumekuwa na kauli kutoka kwa jopo hilo kwamba bado wanasubiri fedha kutoka upande wa serikali kuweza kukamilisha hili. Naam Hadia, utakumbuka kwamba kusimamisha kwa jopo kutekeleza wajibu wa kuweza kuwateua makamishna wa IBC ilikuwa kwa misingi ya kisiasa na misingi ya Azimio na Kenya Kwanza. So ulisimama kwa sababu Rais William Ruto aliashiria kwamba kuna maridhiano ambayo yafaa fanyike na selection panel ambayo itateuliwa iwe ya bipartisan na pili vile vile inashirikisha mashirika huru. Na mchakato huu wote mzima wakati huu unalingana na jinsi hali ya kisiasa itakavyokuwa, kwa sababu Azimio walienda katika street na tukaona jinsi vile mambo yalivyoenda. Na kama mkakati huu utarejelewa na serikali iweze kutoa fedha ambazo zitawezesha tume ya IBC kuweza kutekeleza wajibu wake katika kutekeleza masuala ya chaguzi ndogo ambazo zinafaa ifanyike, itakuwa jambo nzuri. Na jambo hili la nikimalizia la IBC limekuwa donda sugu na bado hatujapata mwafaka ambao unaweza kutusaidia kama taifa. Tume yote ile ambayo inakuja wanasiasa wengi wanakosa kuwa na imani nayo, kwa sababu tunaona serikali tawala itakuwa na fursa ya kuweza kuingilia kazi ya IBC ama kuweza ku influence utendakazi wao. Na maybe imefika wakati ambapo yafaa kama taifa tuweze kujua kule ambapo tunaenda na mahali ambapo tupo. So tukiweza kuamini tume ya huru ya uchaguzi na mipaka kuweza kutekeleza uchaguzi katika ile njia ya haki na huru, itakuwa inasaidia katika kukuza misingi na pillars za demokrasia ya taifa letu. Jambo la pili,
serikali yafaa idhihirishe kwamba iko na nia ya kuwezesha uchaguzi ambao utakuwa wa huru na haki bila kuingilia utendakazi wa IBC. Na jambo la tatu na la mwisho, IEBC iweze kudhihirisha kwa vitendo na matamshi kwamba wako tayari kutekeleza wajibu wao bila kuweza kushurutishwa ama kutenda kazi kulingana na kufurahisha mtu mmoja ama mwingine. Watende kazi kulingana na sheria na katiba ya Kenya ambayo inawezesha kuwa katika afisini. Na serikali iweze kutoa mgao wa IBC katika muda unaofaa ili katika masuala ya delimitation of boundaries iweze kufanyika katika wakati unaofaa. Mambo ya kutekeleza uchaguzi ndogo ambazo zinaibuka kwa sababu moja au nyingine iweze kutekelezwa na IBC iweze kuwa na muda sufficient ya kuweza kujipanga na uchaguzi mkuu unaokuja ili kusikue na visa ambavyo unapata upande mmoja unaanza kusema tu tayari tunakataa matokeo ya uchaguzi hata kabla yatangazwe. So unaona hiyo inaleta tumbo joto katika umma na inasababisha uharibifu wa mali na vile vile maisha tunaona huwa inapotea. Naam, asante Edwin. Mtazamaji, tunafikia tamati ya mazungumzo haya katika sehemu ya Jarida hii leo. Nimshukuru Edwin Kegoli ambaye alikuwa ameungana nasi na kutoa mchango wake kupitia njia ya video. Asante sana kwa kushiriki. Na vile vile nimshukuru Augustine Omondi ambaye amekuwa nami studioni hapa katika